Sasa Erick Omondi atafute kazi ya kufanya ama apiganie makomedi. Na hata siku hizi Erick Omondi ana kichekesho. Wewe niambie kichekesho moja shayo Erick Omondi hapa nani? Hamna. Ameachia kina Mlamwa, kina Bukita, akina kuna msichana mwingine Mbuya, ametoa wimbo ya Valentine. Sasa hao ndio comedian. Erick Omondi sasa hata si comedian, si musician, ni nani? Erick Omondi ni nani bali? Erick Omondi ni nani? Atajua comedy gani alichekesha lini mwisho? Erick Omondi ni nani Kenya? Erick Omondi ni noisemaker, ni mtu ambaye hana kazi, afai kupatiwa talent. Siko ndio mnamsikiliza mtu. Erick Omondi mwenyewe alitoka akamwambia aliwadanganya wa Kenya kwamba kuna nyumba Karen. Alikuwa ameweka ya Airbnb. Akafikiri Ringtone wanatoshana. Mpaka akakuja kuconfirm pia mimi nilikuwa na Airbnb, akapata mizizi kujenga tunajenga.